Unasikia mafuta imepanda. Unataka tuongee sababu mafuta imepanda. Mimi natoka hapa kwenda Katulia. Sasa kama mafuta imepanda naenda Mkunda. Yes. Unataka kwenda Katulia. Mbona unaneno mzee? Eh, uko sawa. Na mimi nasikia ati mlikuwa mnasema mumbafu. Mumbafu. Mumbafu ni nini? Ndio. Oh, bado mama. Mama, you are mama. Mkuu, nakuja hapa.